السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الحمد لله الكريم المجيب لكل سائل التائب على من تاب فليس بينه وبين العباد حائل جعل ما على الارض زينه لها وكل نعيم فيها لا محاله زائل حذر الناس من الشيطان وللشيطان منافد وحبائل فمن أسلم وجهه لله فذلك الكيس العاقل ومن استسلم لهواه فذاك الضال والغافل وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بعد يكم حميد من يعزمك سبحانه وتعالى Kake, na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu bwana wetu muhammad sallallahu alayhi wa wlihi wasabih wsalam wa ikhwat limani walislam katika maudhui ambazo kwamba tutakuwa tunaziendeleza katika hizi halakati zetu tutakuwa tunaeleza akhlaqi za bwana mtume muhammad slahlh wasalam na vipi akhlaqi kama hizi tuzitabikishe na tuzitie katika maisha yetu kwanza akhlaq ni katika mambo ambayo kwamba ni muhimu katika maisha ya mwanadamu akhlaq ni jambo ambalo kwamba litaniwezesha mimi na litakuwezesha wewe uishi hapa duniani kwa njia nzuri uishi hapa duniani na watu kwa uzuri uishi hapa duniani hali ya kuwa wewe utapata radhi za mola wako na hali ya kuwa wewe utapata radhi za mtumi wako muhammad wasallam akhlaq ni jambo ambalo kwamba mwenyez mgu subhanahu wataala amemsifu nalo mtumi wetu muhammad wasallam wa innaka لا على خلق عظيم حكى يكويتم محمد صلى الله عليه وسلم لا على خلق عظيم أكي يتبين زوري من يعزمه سبحانه وتعالى أنا متمي واك محمد صلى الله عليه وسلم تبيياك ياك محمد صلى الله عليه وسلم uko juu ya tabia nzuri hii inamaanisha ya kwamba mtumi sallallahu alayhi wasallam alikuwa the complete man alikuwa the total man leo kuna watu wanaitwa total man leo wanaitwa wana magodfadha watu leo wanaitwa man wengine wanaitwa of all time basi hakuna greatest of all time kama mtume muhammad sallallahu alayhi wasallam sio katika mpira lakini greatest of all time katika mambo yake yote katika ibada zake katika muamala wake katika dini yake katika kufikisha ujumbe wa mula wake subhanahu wataala mtume salllahu alahi wasalam alikuwa the na jambo kama hili wanalikubali wasiokuwa waislamu wanalikubali watu ambao kwamba wameandika vitabu vya tarikh ya kwamba mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam is the biggest influence in human history ya kwamba mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam is the greatest person to ever walk on earth kwa hivyo mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekubalika na ulimwengu wote anatambulika na ulimwengu wote watu wote duniani toka zama zake mpaka zama zetu hizi wanajua ya kwamba mtume muhammad salllahu alhi wasallam ndio the greatest ndio wale makuraishi walipokuwa wakiulizwa kuhusu mtume salallahu alahi wasalama kwa kando wasema hakuna mwaminifu kama yeye hakuna mkweli kama yeye hakuna mwenye amana kama yeye hakuna mwenye heshima kama yeye walikuwa wakimpinga tu mtumi salllah alaihi wasallam hasadan min indi anfusihim kwa nini yeye ndipo walikuwa wakimpinga mtume muhammad slh lh wasalam kwa hivyo mwenyewzimgu subhanahu wataala أمم سيف محمد صلى الله عليه وسلم يكون بيئمتم محمد صلى الله عليه وسلم وإنك عَلَى خلق عظيم حكيك يكوئمتم محمد صلى الله عليه وسلم أكوجو يتبيين زوري نالي عائشة كهوس خلق ي صلى الله عليه وسلم ذيب إليكوه

mtume alayhi wasallam alikuwa akikitekeleza mtume alayhi wasalam alikuwa akikifanya na chochote ambacho kwamba kimekasirishwa ndani ya alquranu alkarim ama hakitakikani na mwenyezimngu subhanahu taala ama hakitakikani na alquranu alkarim mtume sallallahu alayhi wasallam alikifanya bidii yeye awe mbali na mambo kama hayo alikifanya bidii yeye ajiepushe na mambo kama hayo alifanya bidii awaepushe yeye watu wake wa nyumbani na masahaba wake wawe mbali na tabia kama hizo kwa hivyo mtume sallallahu alayhi wasalam kana khuluquhu alquran ili kuwa tabia yake mtume wetu muhammad s wasalam ni mtume sallallahu alayhi wa isitoshe yeye mwenyewe atwambia ya kwamba innama buithtu liutamima makarima akhlaq hakika yangu mimi mtume muhammad s wslam nimetumilizwa ili kuja kukamilisha tabia nzuri <coughs> kwa hivyo mtume wetu muhammad sallallahu llahu alaihi wasallam amekuja kukamilisha tabia nzuri amekuja kutuonesha namna ya kuishi na mke amekuja kutuonesha namna ya na kuzungumza na watoto amekuja kutuonesha namna ya kuamiliana na wanyama amekuja kutuonesha namna na kuamiliana na wasiokuwa waislamu amekuja kutuonesha namna ya kuamiliana na wanawake mtume sallallahu alayhi wasalam ametufundisha kila kitu na yeye mwenyewe kama alivyosema amekuja kukamilisha tabia nzuri kwa sababu yeye mtumi sallallahu alayhi wasallam alikuwa na tabia nzuri yeye mtume sala alayhi alaihi wasallam alihakikisha ali ya kwamba yeye ndiye almathalu lala al yeye ndiye mfano wa juu alihakikisha ya kwamba yeye mtume muhammad salallahu alaihi wasallam kila mmoja atamwangalia yeye katika kutafuta tabia zake na naam ukitaka kujua tabia nzuri ni zipi mwangalie mtume alayhi wasallam ukitaka kujua namna ya kuishi na mke wako vipi mwangalie mtume sala alayhi alihi wasallam ukitaka kujua vipi utamlea mtoto wako mwangalie mtume sllh lhi wslam ukitaka kujua vipi utaamiliana na waislamu wenzako mwangalie mtume slh lhi wasallam ukitaka kujua vipi utaamiliana na maadui mwangalie mtumi wasallam kwa hivyo mtume slh lh wasallam yeye mwenyewe amesema innama buithtu liutamima makarima alakhlaq hakika yangu mimi nimetumilizwa kuja kutimiza tabia nzuri tabia zilikweko lakini mtume sal llahu alaihi wasallam amekuja kuzikamilisha hizi tabia nzuri amekuja kuzitengeneza hizi tabia nzuri amekuja kuziec hizi tabia nzuri mtume wetu muhammad salllahu lhi wasallam na ukisoma <clears throat> katika kisa cha sayiduna jafar alipokwenda katika miji ya ethiopia kwa anajashi An baada ya mazungumzo kuzungumzwa akaambiwa eleza yale ambayo kwamba uko nayo sayiduna jafar akaeleza ibada kisha akajaza akhlaq ali eleza ya kwamba akuna qauman ahla jahiliya naabudu lasnam akaingia wanusi uljiwar akaingilia twawafanyia uovu majirani akaingilia twaua watoto wetu akaingilia sisi twazini akaingilia yani tulikuwa tunafanya mambo maovu maovu mpaka mwenyezi mgu subhanahu wataala akawatumilizia wao mtumi ambaye kwamba naarifu twamjua wanarifu nasabahu na tunajua nasaba yake wanarifu sidqa na tunajua ukweli wake wanarifu amanatahu na tunajua uaminifu wake wakamweleza anajash mtumi sa lh wasalama ni nani wakamweleza annajash tabia za mtumi sallah lh wasalam ukweli wake upole wake muamala na watu wake wakamweleza vile vile an-Najash mambo ambayo kwamba huyu mtumi sallallahu alayhi wasalam aliwafundisha wa bi bisidqi lhadith wa swilati rahim wa husni ljiwar akatuamrisha tuseme ukweli akatuamrisha tuketi vizuri na majirani akatufundisha tuwe na swilatu rrahim tuunge kizazi yote haya سيدنا جعفر آل النجاشي أن الجاشي أسلم يكوب إلى أخلاق زمتومي صلى الله عليه وسلم asilimia kubwa ilikuwa ni tabia za mtume sal llah wasallam ndipo tukaambiwa ya kwamba akhlaquhu ghazat lquluba bilutfiha qabla stimali lsuyuf akhlaqi za mtume s lh lh wasalam ghazati lquluba bilutfiha ziliteka zile nyoyo kwa upole wake zilibeba zile nyoyo kwa utulivu wake kabla stimali suyuf kabla ya kutumia upanga mtume sa l wasallam aliwaingiza watu wengi katika uislamu aliteka nyonyo za watu wengi akawakubalisha waingie katika uislamu aliwavutia watu wengi wakaingia katika uislamu biakhlaqihi kwa sababu ya tabia yake kwa sababu ya akhlaqi yake kwa sababu ya tabia ya nzuri yake mwaonaje mtu amtukana mtumi salllahu alaihi wasalam mtu ataka kumuua mtumi salallahu alaihi wasalam ashikwe na masahaba afungiwe msikitini mtumi salllah alaihi wasalam akija aulize je ashapewa chakula huyo je ashapewa maji huyu aruhusiwe aende chooni akajisaidie mtu ataka kumuua mtumi mtu ampija vita mtumi muhammad salllah alaihi wasalam leo mtumi salllah alaihi wasalam aonyesha akhlaqi yake apewe chakula apewe maji aangaliwe vizuri akhlaqi ya mtumi salllah alah wasallam baada ya siku tatu aachiliwe aambiwe nenda zako azunguke tu pale mji wa madina arudi kwa mtume sallallahu alayhi wasallam ashhadu la alla ilaha Allah wa annaka rasulullah kwa sababu ya akhlaqi za bwana mtume muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa hivyo ikhwat alimani wa alislam alakhlaq akhlaqi ni jambo muhimu akhlaqi ni jambo ambalo kwamba latakikaniwa kwetu sisi sote waislamu ili tuishi vizuri na ili, tupe, ili tuweze kuwavutia wasiokuwa waislamu waingie katika uislamu wa kama alivyowavutia mtume muhammad sallh lh wasallam akhlaquhu ghazat lquluba bilutfiha qabla stimali lsuyuf wssalamu alaikum wrahmaulah obrigado